kwenye mbingu kinateremuka kwetu kwa wewe ambaye hauna kiburi, hauna habari ya kubadilika. Kwa sababu wewe ndiye ulitumba kwa hiari yako wewe mwenyewe. Kwa hivyo adhuhuri ya leo twaenda kuona hili neno kupitia Roho wa Mungu. Shuka Roho wa Mungu. Zungumza na roho za watu wako ili wakae na breakthrough juu ya hili neno mfalme wa amani. Wakae wa kuinuka na kuhuika mchana huu wa leo. Na ili wakakae wakijua ya kwamba wao wenyewe ni vipawa za ajabu. Maana wa Mungu nakushukuru kwa sababu katika kila kiungo wapendeka na kila kiungo chapendeka katika hiyo mwili. Asante mfalme. Katika jina la Yesu nakuhitaji, shuka funja funja kila nila ili Mungu tukapokee kutokana na wewe. Haleluya. Asante kwa mkate. Katika jina la Yesu toma na kuamini. Tuseme amen wapendwa. Haleluya. Wakati Paul was trying like to talk this word, he was saying that every good gift comes from God. It comes from heaven. And it flows. As we normally say that we are inspired in the word. So every good gift, it comes from above. And it flows when it comes here. Each one of us receives his own gift. Hallelujah. The Bible tells us in Acts chapter 3 that when they were just in the upper room, they were told, don't go in Jerusalem until you are filled with this power. Hallelujah. And as you are filled in this power, you will be able to go to the utmost of the world. You will be able to reach the unreached. You will be able to preach this word with the power and anointing. Amen. Hallelujah. Jesu akiario horocio akimera mayurirwo ni kigo gikiri na riria roho yakaharuruka thini wanyure ni mukagia na hinya na ni mukahota kumagara na ni mugakinyira nduriri nyingi na thini wale twari yakwa ni mukavatithanagia na ni mukoyaga riria rwaru na makahona. Haleluya wapendwa. Na tikindu kingi ni tondu wewe kiheo kiega kia Ngai. Haleluya. Wewe ni kipawa nzuri cha mumba wako. Mimi ni kipawa kizuri cha mumba wako. Mke wangu ni kipawa kizuri za maisha yangu. Amen. Unajua kuna wanaume wengine hawajui wake wao ni wa aina gani. Wanajua tu nikupe watoto. Lakini hawajui ni vipawa za maana kwa watu wao. Haleluya. Tukanidiro igawega. Kulia dhulimo igushiara tu. Noma timenya ni hiyo jikashia siari yasiyo. Yesu agosho. Sorry, sometimes I may talk something else that you don't understand. But I want you to know, even if you are young, you have to know that. Ya kwamba hata wakati utapata mjumba wako na uolewe, una wajibu wa kujua ya kwamba mke wako ni kipawa chako nzuri chatakiwa kutunzwa. Hallelujah. Watakiwa kuelewa mapema ya kwamba mke wako sio mpira. Mke wako ni kipawa cha maana cha kutunzwa, cha kuhifadhiwa, cha kulindwa katika kila hali. You are responsible. You have the accountability. Hallelujah. And that's why James, the brother of Jesus, alikuwa anajaribu kuambia ya kwamba ashiari mumenye mwiheo njega. Hallelujah. Nitiaga nima itu wituare mwega. Akenyongithia wega. Onandarira kahoreria. Onandadhu kumaga zondeka. Ona dami ya kakawana na hallelujah. Horojo ni mwega. Amen. Mwega ni ya gosho. Edo na mwiri tuwele ya mwaka. Mwamona. No mwena wawu. Uja. Mwe mwiri tuwele wawu. Haya. Ni ole mwuri ya. Hallelujah. Jesu wa gosho. Mwiri tuwele tako wanja. Nwa itura litu. Nwa mutumina mwita karakeli. Nwa itura litu. Maikala nongewe hale uwe na kochi yoki. Ako wapi uwe mwingine. Tulikuja nae. Aha, ndio anakaa pamoja na huyo na wakanakaa katika na ukitaka, ukitaka huyu msichana kuna hana ule ambaye ni rafiki yetu. Haleluya. Wanakaa ni jirani zangu tunakaa katika apartment moja. Lakini naongea hivi ili upate kuelewa wewe ni kipawa cha aina gani. Huyu msichana ni kipawa kizuri cha mama yake. Akimwambia kimbia, halegei na harudishi maneno, akilinga naulizwa, no langadhiria. Haleluya. Kwa sababu yeye ni kipawa cha mama yake. Na wakati Yakobo alikuwa anaandikia kanisa ya kwamba sisi ni vipawa cha
takasi ya Mungu ni kusema ya kwamba katika kanisa la Mungu you are the answer. Amen. Hallelujah. Unajua mara kwa mara watu wanachukua mhubiri tu. Uliai mhuja ni eti benjaga. No. Wewe ni kipawa cha maana ndani ya nyumba ya Mungu. Na ndani ya nyumba ya Mungu hakuna kipawa hakina kazi. Hakuna kipawa ambaye ni vivu na kipawa ambaye hakipendeki. Kila kipawa ni cha chambo, mradi kinafanya kazi ile inayofaa kwa mwenye kazi hiyo. Amen. Hallelujah. Kiukina wera muda kamuno. Na zaidi wa nyumba yanga igotire kahe kanini na kenene na kenoru na mundu we na mapaja. Hallelujah. Zaidi wa nyumba yanga hi. Ose maragerio mehamo gudira mwaleria na makaigua. Hallelujah. Todo shwe batwine betago kai. Amaru kageria roho akoigua. Oh yes. Eso gosho. Na lele mabili yako igua, ni ole igua horo. Mundu wa miaka 15 wa kiratha. Yesu agosho, toluki hiyo nige kiri atia. Neke haroro kire. Toga inu wa nyumba ya nkai. Dani ya nyumba ya Mungu tulahizi vipawa. Na ukizumba katika Efeso 6, unasikia ya kwamba na mujivalishe. Hallelujah. Mujivalishe silaha za kazi. Kwa maana sisi ni vipawa? Ni vipawa za kazi. Na kipawa chochote kikitaka kufanya kazi nzuri kinakuwa tayari kwa kazi muhimu. Kwa sababu hatuogopi mtu ambaye anatuangalia na macho. Toshodagere dio wema twine uzemenya kwa yule aturutaka. Paulo akelio horosho lini wa First Peter chapter 5 verse 1. Aradio horo wa zuri. Akoiga nyanyu wa zuri ya kanisa. Hani dona zuri ya kanisa. Yesu agosho. Amen. Yesu agosho. Amen. Zuri ya kanisa. Dio mwana muhuja na aliange. Hallelujah. Alana na koiga na murutaga wira wa Ngai kuyendera. Yesu agosho. Hallelujah. Murutaga wira wa Ngai na kuyendera. Kwa maana nyinyi ni vipawa cha Mungu za kazi nzuri ambaye simeteuliwa sifanye kazi nzuri. Amen. Hallelujah. First Peter chapter 2 verse 8. Yasema ya kwamba tulikuwa taifa ambao halifai. Wakati tulikuwa huko nje hakuwa taifa. We were a nation not known. But today, we are a known vessel. Hallelujah. We are children of God. We are the most blessed. Hallelujah. We are blessed and highly favored. In the kingdom we are. Hallelujah. We are God's creation. We are His people. Hallelujah. That's what Paul is trying to tell us. Ya kwamba, tulikuwa kondoo hasijulikani. Tulikuwa watu hawajulikani. We were there in videos. Tulikuwa huko heathen. We could do any other thing any other person could do. And that's why you hear even here in America. People tend like to be funny. They create marriages for men and men. Women and men. They know nothing. They are in the darkness. Oh, yeah. They are still where we were. Hallelujah. Yeah. But the Bible tells us in 1 Peter chapter 2 verse 8. We were once not a nation. But today we are a nation. Hallelujah. Tuile mtu shumulikani tinake ni ide mtu wena hatabu. Hali, yatia we. Tundo hwana de mtu wena hatabu. Hallelujah. Yesu alogosho. Hallelujah. Hii, dunyone. Onogude hupete. Ena hatabu. Hali. Yesu alogosho. Alogosho mwazani. And that's what I'm trying like to say. Ya kwamba sisi ni taifa ambao ni sawa. Usioni mwenzako kama amekosa njia. That's right. Ako sawa. Ni vile tu hujamkaribia vizuri. Ukimkaribia vizuri hata kama anatembea na mguu mmoja, haitembei vizuri, lakini hapa kwa bongo is always updated. Oh, yeah. I don't know for cause. Hadi kuo. Unaweza kuja mtu huko nikiweta huko nje. Umekuta anaomba omba. Lakini bongo yake iko sawa. Right. Ni mwili tu in the bed of fit. Yesu agosho. Kana mtu unaona kuna shoje kisi alana. Oh, yeah. Am I talking something? Tuaga no dalia. No he ka dalia hihi. Kasi oje si uta si anaku. Atumia no mwara kara. Hao watu kienda kwetu Nairobi utakuta ya kwamba ni viwete. Lakini wana sana humu, wana vijana supu. Wana wasichana supu. Unawakutoa kipiga gitaa, wakipita kalengalenga, wako na hiyo wimbo ya msunguko sunguko pale, wanaimba Yesu anarudi. Na wako supu.
It's not only that man, he doesn't have good legs. Yeah. But the other years of life, is up. Yeah. Hallelujah. Yuko sawa, amesaliwa. Yeye ni kipawa cha ajabu. Hallelujah. Umpende, umuombe, umuhifadhi. He is still part of the kingdom. Amen. Anuwe mokosi. Asipokoka. Ataingia kule pastor alikuwa anasema asubuhi. Lakini alikuwa anasema paka tole, kile sio wapi. I'm trying to explain you what kind of kipawa you are. James alikuwa anasema ya kwamba since the be power and every good gift kipawa chote kizuri. Wewe ukiwa hapo kwa hiyo kiti yako usijidharau. Wewe ni kipawa cha chavu. Don't allow anybody to blaspheme you. Tungetikiria mtu akunyororie kana ngohothie. Wewe kiheo kiega. Jesu agosho. Agosho mwathani. Eni ni kureda sheri kwa ria sheri kwa ria sheri. Moigaga kanaga kakare gakerwo moigai witukira kila moigai rutige kurira de airi go de airi go mwaza dia roho cho tondu dali kiyo kiga kwe maitu ona ko maitu dali bohodoki no dali kiyo kiga kya maitu mwaza dia roho cho motukire ameni watu bio mwedai no bibilia arate je bia nyinji muno ne muho ona mbo gitoka ne muthomago kuo na motubio sharuru rite. This woman had spent all the part of his money in his life. She was a leech lady. She was a business woman. She was leech. The Bible says that. She was leech. But she spent all her money trying to get the power. Hallelujah. Orula agieda ke. Mwana agieda toro. Agieda ke heo kiela. Na ke odila peke ya kenyi kemono. Na ke odila mutorila wa ke na mutorila meiki. Bia shake ye zira. Hallelujah. Hata usupu wake ukakwishia huko. Ainuliwe mwokozi wapendwa. Na wapenda wa mama usinangalie vibaya. Lakini Biblia inasema namna gani? Bado alibaki kipawa kizuri cha Mwenyezi Mungu. Hallelujah. Hata kama alipoteza mali mingi, lakini still God was calling. Amen. You are still the good vessel. Hallelujah. You can be a good vessel. Turn from your bad ways, you become a good vessel. Hallelujah. Biblia inatuambia mtoto alipokuwa mkatili, alikuwa mpotevu. The prodigal son, you always learn about him. He ran away, he went to spend his own wealth. He spent his money there and there. But when he came back to his mind, the Bible tells us he became a good boy. When he was welcomed home, he became a good vessel. Amen. Ainuliwe mwokozi. Usimkubalie mtu yeyote kukwambia wewe si kipawa. Wewe ni kipawa uko pale umekaa. Wewe ni kipawa cha Mungu, wewe ni kipawa cha ajabu. Biblia inasema ya kwamba kipawa chote kizuri, cha kutumainika, cha kupendeka. Hallelujah. Kinatoka juu. Hallelujah. Kutokana kwa Mungu ule yuko kwa utukufu. Mwana ni hosho. She has your shega. Uti kuma kanyo la koro ile tata makara. Ulio kiheo kiega. Mwana ni hosho. Mwana ni hosho. Na koi na pasho taishishia kwa. Leo keheo kiega. Akoswa Jesu. Amen. Jesu awasho. It's only there the people who look by the face. Lakini God will always be calling. We are his vessels. Hallelujah. And that's why Paul said. Akamwambia Timotheo. Na kila mtu. Akijitakasa. Na jiweke kando. Awe sawa na maandiko. Atakuwa kipawa nzuri. Cha kutumika kwa huyu Mungu. Wakati unapofaa, wakati unatakikana, Mungu wako anakutumia. Amen. Hallelujah. Amen. No, tuike keo kega mwire tuyo. No, tuike keo kega mutumi hoyo. No, tuike keo kega mudhuri hoyo. Tika koroga loga ana haria. No, tuike keo kega. Oke ya mani ya na mawaganu. No, shoke hekai. Na ugeni omose. No, tuike keo kega. Yako dhuru nekai. Itali ya gereye. Hallelujah. Hallelujah. That's what the Bible tells me here. Oh, yes. And that's why James is telling us. We be ready to become good vessels. Amen. Because those good vessels, they come from God. Nobody can give you better of yourself. Mm-hmm. Even the pastor was talking here in the morning. That it is you to know yourself better. When you present yourself from the heart better, people will see you good. That's right. The code that you show, the disciplinary act, it is the one which shows what kind of life you are living. That's right. Hallelujah. Yeah.
Unajua hata kuna watu tunawatizama na macho uanze kusema hai. Kwa sababu hata ile shula na ile na unamuona vile inamulika ni magaindi. Unamuona simu tu sawa. Simu tu sawa. Lakini unapobadilika kutoka kwa roho yako hata uso yenyewe inaoneshana wewe ni kipawa cha ajabu. Hallelujah. Yeah. Na sio hapo tu. Biblia ya Mungu inasema namna gani Paulo akiongea hayo maneno katika Timotheo. Tuendelee katika Timotheo, First Timothy chapter 4. Nataka tuende bia sababu mhubiri alisema tuende bio. First Timothy chapter 4. Nataka wewe, I just want you to know you are a good vessel. A good vessel. When you are in the church, from today know you are a good vessel. It doesn't matter how you have been slacking. It doesn't matter how you have been seeing yourself. Being low, humiliated, intimidated, as if you are not worth it. Hallelujah. Amen. But the Lord has come with your word to confirm to you. Before you go to the confession, you have to become a good vessel. You have to be yourself. That's you have to know you are a good vessel. That's right. Hallelujah. Amen. You have to know you are a good vessel. Mm-hmm. And that's why Pastor was trying to say, who is there for that day? Who is there for that day? You could all wake up and say, me here, me here, me here. And do his. Amen. Hallelujah. It's exciting. Amen. More than you are sure. Amen. Toto Tokyagina, it was heading. Na kutuika tuishika, tuidoji, tuika chashewe la wangaire. Tupikuwa tautila tukia lero wana kameme. That's right. Jesu ala washo. Taibu wane kwa mwani meito hana, wakenda musiba, tutiku matala utila tukia hulero wazimbo, tulakija da shigana, haleli ya meshiri ya makore utuwe koko. Nini dinami ya kare daya, kwa neyaga ya mweza hivere, kwa mwane kwa diye pere, na jari ya nakena hivu ya kuzia. That's right. Matani ya washo. Kwa tiku ya ameni. Amen. Niwe kutila mwono na kateko kuwiru. Na ole ya kia ringa hodi kwaku. Na wama kia kome ya kwenye wati woka. Chesu wakosho. O wati wahano wako kore ili ndiye tuwelake. Diyete tali ishe ya wake. Mwani mbosta. Nikuwa hiyo wa. Mwani ya kosho. Kwa tukiri ameni. Amen. Mwani tutila liya gati tuke yate. Tula kia kwa wala mutubi yoshi yoke bali gati ilake. Na unisho nyo wakwe yone ina hoa yuwa hiyo. Mwani matu kumaheto kini. Ainuliwa mwokozi. I'm not talking of that. I am talking of the good vessel. Hallelujah. Ainuliwa mwokozi. First Timothy chapter 4 verse 14. Tusikie hiyo neno vile Paulo anamwambia Timothy. Menyao kaga tohodera keheo kireo le nakio. Kiumanete na wega wankai. Okirio wahiru na undu wa mohoro maria marathirwo hendelea. Waigirirwo moko ni athuri mokanete. Ekagira maundu macio keo. Na uikarage marumete nigetha andu othe monage mahote kuona uria odiaga nampere kwemenyagerere we mwene no menyagerere urutani uri urutanaga turowe ka maundo macio ni undo wekoguo ni ukwehonokia we mwene ona ndwaria makoigua. Amen. Hallelujah. Amen. Hiyo ni barua moja safi salifu inaandikiwa kanisa, inaandikiwa Timotheo. Hallelujah. Na Paulo kama bishop wa kanisa aliandika hiyo barua kusudi lako leo mimi na mimi. Yes. Ili tupate kuelewa jinsi tunatakiwa kukaa katika kanisa la Mungu. Hatutakiwi kukaa kanisa la Mungu kama watu hawajijui. Hawajielewi. Right. You are the purpose of God. Hallelujah. Amen. You came with a purpose in America and you are a purpose of God. Hallelujah. Amen. Wewe ni jambo la maana katika kanisa la Mungu. Paulo anatuambia namna gani? Ate ni lazima anamwambia upepe hizo kipawa. Upurishie hiyo kipawa. Yesu anasho mwaki ohora gade kwa gushokera hiyo ngombo tuge kwa tumia. That's right. Atumia leke. Hallelujah. Amen. Mwaki ohora gade kwa gushokera hiyo ngombo. Yaani hendi ni mwashokera hiyo mwaki ngo na mwao huha kama ndo uwe mwaki na niokora. Nyongwe he, Yesu angozo. Hallelujah. Agozo madani. Amen. Hallelujah. Oh, glory. Mwaki wa abelia wa kana. Hallelujah. Nyongwe ne mena kule wati wa kule. Aha. Nekapi ya kwekwa mwaki wa kiambata. Na kaide katale kura ihu. Nani ka kura ihu kura ihu kune kete nyongwe. Hallelujah. Oh, yeah. Ika vero kama hoyo. Puu. Ika mkwina kwa wate. Toni no isha beli ya kuhe. Aha. Mwaki ni watonga nili hiyo. Neko hiyo hile. Mati kwa zini wala wila na toki jidome na mwari wa hiko mina higere ilo higa nagu mwaki hoyo o ikara kia kanaka kiko wakolo ilo haleluya mwaki hoyo ikara kia kanaka hile chiyote dokana hore yo pedo ya kanitha wakil ho
kwa meza tunakula chiki hapa na yeye mwenyewe anasema no
Na akajiweka huyo mtoto na mwambia wapendwa, akajipeleka kwa kona mahali akakaa, hataki kuzungumza na mtu. Hataka roho yake sijui ilikuwa inafikiria nini, hataki hata cheke. Na sisi wote tunafurahia mankulio pale kwa mezani. Ukimwambia kuja, no, I don't want to come there. I'm not okay. Paul anaambia Timotheo. Anamwambia vizuri sana. Menyo kaga kuhudhira kiheo kyako. Kile wai iheiro, hindi na wai iheiro moko, ni athuri mokanete. Athuri ya kanile ole mwenye iheiro moko, ni mohujia. Ushua ni mutatala wa mandiko. Hidi ni hito. Jezo alo hosho. Mwanani alo hosho. Kwa mutilo na mwakeo eroha. Ushua ni mutatala wa ke. Kwa mandiko. Hidi ni hito. Yugenda mbude na musiba iheiro moko. Ahawero. Jakubilano. Ahawero. Eka wera. Ahawero. Is all also. Now Paul is talking something. He is telling us what? Don't misuse the gift that God gave you. When all Pastor Noah does the church, they lay the hands on you. That's right. Mm-hmm. To be what? To become a good vessel. Amen. Hallelujah. Amen. And that's what I'm trying to say. When you become a good vessel, you are able to communicate easily. Mm-hmm. Even the areas that people fall, you will not fall. You will not give up. Because you know the Holy Spirit will give you an easy breakthrough. Mm. An easy move as well, a good gift. Amen. Hallelujah. Because a good gift comes from? From God, from above. Now the God Paul, Alena, Timothy, Tokalage Pozera Kehogaku, Ikaroge Kehuhagereria, Ikaroge Kehuhagereria, Ikaroge Kehuhagereria, Kegena Mwaki, Yakane, Kegena Hina. Amen. Gogo kwenda hiyo nyingi mbona mhuja huko nyumba yenu. Kuna vipawa nyingi sana ndani ya hii hekalu. Lakini the worst problem matihu hageleria. Niloka kwa mbodhita. Jesu wa gosho. Jesu wa gosho. Sasa Pastor Chege anaongea juu tu. Hajui tukitoka kazini tunapewa siku mbili. Tunalala dafua. Po. Niona dinai wake unadigwa hivi mwekeo. Na niwaambie siri nyingine. Usizimie mtu simu, eh? Wewe unazima simu unalala kama umekufa. Ainuliwa mwokozi. Hao unamwaga kuga na mbili huko mwela. Wakati unafunga simu yako na unalala tu. Na ukiwa mgonjwa, nani atajua uko mgonjwa? Let's be realistic. Unakata simu yako unaifunga. Kama sasa hivi tumefunga sababu tuna mambo ya Mungu tunasukumuza na Mungu. Don't be interrupted. Communication of the Holy Spirit with the angels, with the God, with the inspiration, with the spirit. Hallelujah. Amen. That's why tunafunga simu tukiingia kwa mura? Kwa mlango. Tupate kuelewana pamoja. Lakini wakati uko ndani ya nyumba yako na ni wewe tu na wewe peke yako au pengine na mke wako au na watoto, why are you closing completely your phone? Na pengine wewe ni mhubiri. Na inafungwa hata kama ni mhubiri anafunga. Anasema no, I'm an American. I'm a citizen. Yeah, I have the right. No. Anasema simu. Naye hana uko na kuvua na mtu anasema, "Gai, ngoviana ko, nenda kwero." Akipiga simu kwa wero, hapatikani. Oh, neno, timu na vera. Tira tu kwa nani mungu. Anakasilika. Na si kitu ingine, we have missed the right way. Simu sasa ni nini? Gai, botikuwa ame. Ni yule wao alikuwa ni gari hando. Aha. Ugeta mtu akagago kwa toko kuruka. Dimu ile ile kuingira na ni makadi koko ni ndo akabile ile ku. Ora ya dimu da kwenda wera. Niko sawa kama tole gari yako. Kwaje na yule mmoja mmoja. Aha. Ai nuliyo mokozi sababu umetuma masaa na umetupa kila kitu. Yeah. Sasa unaanza kupiga tripoe, sijui nani, unasikia kama utanyongekea hapo. No, I'm talking something. Yeah. Tujifunze njia iliyo ya kuwa kipawa chema. That's right. Kwa nini unanizimia simu? Kwa tida kihora, tashio de pohora gina deja chio. Kata koma kata. Na waita vipawa nzuri, na tujirekebi. Uh-huh. Let's be back home. Amen. Kuronga ne bishuri, bishuri, tuwe nikeguo. Amen.
Because you never know what is behind. We have to be realistic. What is the America? We should be clean from the heart, mind, everywhere, tuwe, mpawa sawa. Paolo anatukumbusha, dokana horie wakua hodo. Uhangene nje keo vyaku, ono vila barabara, vinya gawe mbunu jento. Toto ukomano imemu enoro wode. Jesu agosho. Nono kinyo ya liye kumela we, wole ya kura yu. Jesu agosho. Jesu agosho. Uwe sawa mana wele kipawa. Usikae hivi hivi tu. Kaa uko na silaha sana yote. Uwage liye keo vya ku. Uwikara gawe mwaki madha mwode. Mwaki wala mwode ru. Uwele liyo hele shiode. Hallelujah wapendwa. Toikare tuwe mwaza hele shiode. Nituwe liyo confession. Toikare tuwe mwaza. Oiga ndio kuinga kwa kwa makuri ambao shekeroko. Bruno wa hele yungai. Ndio ngende kuinga. Ndio mwanza ile mtu pia pakenje la. Toile. Sema kama no. Magari ya roho sho. Amen. Inatokea. Tajiro lisahau na kesho. I'm not going to be able to get a little bit of a Hallelujah. Niki power cha Mungu, twende mbele. Hawa namwambia mambo yale yalitabiri. Kwa hivyo katikati ya mambo yote inaonemea, there were things that God talked about this young man. They were prophesied when the old hands were laid on him by the pastor. There were so many things that God talked about this young man Timothy. And that's why Paul is telling him, be ready, stir up the gift. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Na lazima hata sisi wenyewe tunafunza ile kipawa. Tusilale, usiku tusilale. Tukiamuka, tukumbuke tuko kazini. Hallelujah. Amen. Kwa sababu mhubiri, kazi yake itakuwa sawa. Hudhiria muhujia wera, na jia wako zaida nangani. Yesu wako shu. Kalu ni angi horosho tingu wa kolosias. Halugo na nimbo hoya gire. Mwazani ya horosho, nigeta hotake kuruta kiendo kiega. Aha, hallelujah. Wakati na niombeza toa kitu kizu. Kitu kizuri, maombi clay na kibia bila kuwa na tafisi hapa. Gari kienda kwa oil, kitolewa kila kitu, hata ukipiga chwa, inasema, nyee, inakimbia, haina haja ya kuuliza. No, kwa sababu imetolewa kila kitu na imefanywa service. Hallelujah. Inakuwa kipazulisa kutembea na wakarani na unakuwa sawa. Tumalize. Paulo pia anaendelea. Second Timothy, chapter 1,
Yes, can you repeat what I'm saying? Amen. Si vous savez, amen. Eh, hata nikiwa hapa nikiitwa guka. Mwingine juzi alinipiga akaniambia, "Daddy, can you pray for me?" Nikamuuliza, "Why do you want me to pray for you? What's the problem?" Daddy, nasikia mtu chini kidogo kuna maandiko ile unisomea. Can you remind me where you read those scriptures? I don't know mokozi. Si vous savez, amen. Nikamkumbusha Psalms 103. Ulikuwa unasoma mahali badadi, ulikuwa unasema Mungu, nisije nikasahau. Nikamwambia, go in your Bible. Can you take out your Bible? Toa Biblia yako. Na uende mke wako karibu hapo. Nataka kuwasikia nyinyi wote hapo. Nikaweka viwe. Wote hapo nikawaweka kwa darasa. Nikawasomea. Goro yako, na kila gende ino wako, na kila adamu wazani, na dukana na liga neno, ni maudu mali ya mwote, Ako tukaga namo. Hallelujah. Amen. We okuhagira mehia maku. We okuhonagia dwari ciaku. We okweka maundu mega tari thumbi arakwa igirira. We okwandakahagia muturire waku tandari cia rera-ini. Hallelujah. Akaanza kusema tadibu ni rudia hiyo ndio nilikuwa natafuta. That's right. Sio sema amen. Huyu kijana yangu akasikia shuku, akasikia kama ni maji baridi ametiririwa. Hallelujah. That's how we run in the families. Oh, yes. Hakuna mtu hachoki miongoni mwetu. You are not a superstar. You are not an angel. Hallelujah. Hata mimi huchoka. That's right. I don't even cause. Hata mimi wakati mwingine namwambia mke wangu niombe. Hata naye ananiambia daddy before I go pray for me. Si useme amen. Amen. Nikamuombea, nikamwambia shikameni pamoja. Una mafuta ile nilikwambia, shika hiyo mafuta. Mhm. Mwambie mke wako hapo mshike mafuta. Na wite hao watoto wako. Nami nikashika mafuta na mke wangu. Tukasema Mungu tuko hapa. Tangu tulete hapa Mungu, wewe ni mwaminifu. Umekuwa mchungaji mwema, umekuwa ukichunga watoto wetu hata tukiwa mbali. What a awesome God you are. Hallelujah. Amen. I know of course. Amen. Tukaomba pamoja, sorry about it. Tukaomba pamoja na wakatoka hapo wamebarikiwa. That's what we should be doing even when we are here. That's right. Wakati uko hapa, ndugu yangu Karau, bana waachilia mama na watoto nyumbani. Hallelujah. Amen. Obeni pamoja na mke wako, mwambie amuka tuombe hao watoto nyumbani. That's right. Nyumbani kuna shida, tunasikia gari zinagonga watu tu ndafu anyhow. Magonjwa ya kansa, mambo mengi nyumbani. Shika mana na mke wako hata mkiwa hapo. Ombeeni hao watoto sababu ni jukumu letu. Amen. Amen. Hata wakiwaitisha msaada msije mkanungunika. Wengi wenu nimejua mnanungunikana sana. Kenya yenda kuombesha kawali kwe. Kawali, wewe mta. Hata wa Kenya ameenda kuambia no we. Unajua kwa huo, wewe hia. Unaenda meke hatia. Wako ndugu hebu tika kulakara. Tika kulunga tika kwalia na mna na marakala muruka mkagilia mata. Tika kwalia ukira, tika kwalia u. Yesu agosho. Motikiwe amen. Amen. Ndio ngomuruta ni muri yona atakurukite. Ndio nikokuhanga.
Je suis là.
Dans la vote. Je suis allé à l'école de la vie. Moi, je suis allé à l'école. Moi, je suis allé à l'école. Kendo vio dio heanete na goro deru. Halavaya. Kihio vio dio heanete. Eni. Dimo. Tiko mila nyanya. Namo hali wala kiko mila kendo hau. Pero inga. Kihio vio dio heanete na goro deru. Kihio vio de kiko heanete. Nikio na gila mundo hado. Gekamotora, gekamotora, gekamotora. Gekamotora, gekamotora. Kijaga, kijahare. Amen. Halavaya. Kihio vio kukiega. Kirio heanaga. Nikio na gila mundo gashira. Kijaga, kijahare.